Mesema ni akili. Nairobi ni akili. Yeah. Juzi my son nimemwambia yule my last born sasa ako na mtoto wa miaka 3. Mhm. Msichana wake ni wa miaka 3. My last born. Mhm. Juzi amekuja akaniambia si dadi ulikuwa umeniambia sijui nikifanya what and what utaninunulia mimi gari. Subaru. Anataka Subaru. Anataka Subaru. Nikamwambia ya, nilikwambia vitu mbili. Ukifanya hivyo na ukinyoa ndevu. Kwa sababu ana mandevu. Akaniambia dadi wewe dadi hata wewe sijui vile unakaa. Unajua watoto hao wanajifanyaga ni werevu sana. Mhm. Ananiambia Abraham alikuwa na ndevu. Nikamwambia kwanza umejua Biblia kabisa. Alikuwa na ndevu. Musa alikuwa na ndevu. Nikamwambia ya alikuwa na ndevu. Yesu alikuwa na ndevu. Ya alikuwa na ndevu. Na mbona unaniuliza? Na mimi nikamwangalia nikamwambia umefanya vizuri. Hata nimeona unajua Biblia kabisa. Lakini niambie, hao watatu umeniambia, nani alikuwa na Subaru? Ndio alikuwa anaenda mguu. Hata wewe endelea. Kaza mambo dunia inahitaji kuti. Inahitaji kuti. Sasa hata saa hii yako tu hivyo na na ndevu yake bila Subaru. Bila Subaru. Anakaa kama Yesu na Musa na Abraham. Tavii naendesa tu gari yangu. Yaendelee kusoma Biblia. Sasa Biblia. Na kuangalia watu walikuwa na ndevu. Kukaa barabarani gari ikipita unasema I possess that in Jesus name. Una possess kitu na haijaandikwa for sale. Wewe ni wasimu. Possessed. I receive. Hiyo ndio umeua wa wokovu. Imewamaliza. Miguu yangu ikikanyanga mahali. Biblia inasema hiyo mahali nitachukua ikue yangu. Kanya, jaribu kanyanga shaba yangu. Utaona.